tu kumbe atukujua kumbe engine ndio hakuna kazi tulikia labda tu mtu anaanguka bure kumbe engine nzima wakiweka petroli imeharibika kumbe engine nzima 207 engine flat 2012 zero 2017 negative 20 hakuna mtu hapa alikuwa anajua hata viongozi hawakuwa anajua engine nzima. Sasa mambo ya kibara juzi ndio kafungua network ya story. Mali story iko. Wakenya wakasimama pale kibara. Ukafanya kijana yetu kutoka Western akasimama. Si kibara ni constituency kama ile nyingine ya Kenya. Si ni kama constituency ya hapa. Mtu yoyote anaweza simama. Hata mimi naitwa Jemeja Kai naweza simama kibara na naweza mwaka hata hiyo wanaume wako kibara. Mimi nasikia wengi wanatembea na hiyo rungu iko na network mrefu jakatwa. Nataka niseme hivi. Wakati imekwisha. Mambo ya kudanganya watu imekwisha. Kufika juzi anaitisha rambe kuja tusaidie mama. Eh? Nini mnakubali wanaume wa kale? Mtu mwenye anaitana. Sasa kuna rumba nimesikia hapa leo mara kwa nasikia kama ni ukweli ama ni uongo. Sasa mwanaume mwenye anaitana rambe. Unaenda kuleta tena ilikiwa mara kwa kutembeza. Ile inji nimekwisha. Atazalia hii hali ya mbegu kweli. Atazalia hali ya kweli mbegu. Kwa hivyo tusidanganyane. Na mimi nataka niwaombe majirani zangu. Mimi nitaongea kwa muda kidogo kwa sababu mimi ni jirani. Kamili mtoto wa hapa. Mambo ya kuletea watu inji nimezima ishindwe. Jamani ishindwe. Mwache kudanganywa. Sisi tumeingia kibera. Tukaingia kwa nyumba, tukapata kwa nyumba yenyewe kuna kitanda, analala chini. Hiyo bedroom yenyewe haina toilet. Wanajisaidia kwa karatasi wanazungusha. Tukitaka tu tuingie kule, tuwasaidie kujenga toilet, tuwazalie watoto, lakini nataka niwahakikishie. Unaona 2022, tumeacha kitu ndani. Ile tuliingia kwa bedroom, tulipata mzee analala chini, tukaweka kitanda temporary. Tukadunga ndani, tukawacha mbegu, 2022 inazaa. Mambo ya sen